Kidogo kwenye hayo, kwa nafasi yangu kama manta ambaye na mimi nataka kupiga jiwe, nimeshaanza kunipiga jiwe, lakini nataka nipige nipate jiwe badala ya milioni, badala ya mabilioni kidogo. Na kwa nafasi nyingine nitazungumza kama sehemu ya kiongozi ama uongozi wa taifa hili na zile changamoto ambazo vijana tunazipitia ama wanazipitia. Tazungumzia mambo matatu. Moja ni kuhusu wazo, kwa sababu tunazungumzia fursa. Moja ni kuhusu wazo, lingine nitazungumzia nidhamu, na nyingine nitazungumzia bidii. Hawa wamanta wachache tuliowasikiliza, unaweza kuona tunazunguka wote katika hayo mambo. Amezungumzia mwenzetu mwenye duka la dawa. Nianze na huyo kwa sababu anazungumzia wazo. Amesema kuhusu changamoto ya mitaji. Sasa mimi napata fursa ya kuonana na vijana wengi wengi sana. Watu watazungumzia kama sio mtaji, atazungumzia ukosefu wa ajira. Vijana wengi wanapenda kuzungumzia haya mambo mawili, ama tunapenda kuzungumzia haya mawili. Sasa nikizungumzia wazo kuu ambalo nimesema tutazungumza kuhusu wazo, kuna mtu anasema sina mtaji wa kufanya nini. Unataka kufanya nini? Hapo anaweza akakueleza na ukagundua kabisa hicho anachokusema yeye mwenyewe hakielewi, lakini kuchukua hatua. Sasa kama tunia fasi nao waajiriwa wengine nimeshaona wamekaa kwa nyuma, lakini mtu lazima uwe na wazo kwanza, unataka kufanya nini. Na je, hicho kitu ukikutana na mtu kama mimi ambaye nasema labda nawezesha wananchi ama niseme vijana ama kina mama ama jamii kiuchumi, unataka kunieleza nini? Nijue hilo wazo umeshalifanyia utafiti, umeshaanza hiyo kazi unayotaka kuifanya. Kwa sababu usiambie kwamba unataka mtaji wa kufanya nini. Kuna mtu anasema kama hivi, nataka kutengeneza sasa vitumbua, maana hapa tunatoka na mawazo ndio mawazo yenyewe. Nataka kutengeneza sasa vitumbua vya pembe tatu au vya pembe nne. Huyu mtu hata hajui vitumbua huwa vinapikwaje, hajui. Wala kwamba kule kwenye vitumbua kuna kuwa unatumia mchele na sio mahindi, hajui. Alafu anazungumzia anataka kutengeneza vitumbua vya pembe tatu. Kwa hiyo hata hujui, unatakiwa kwenda kuzungumza na Rafael Group ili upate mchele wa bei rahisi, kwa sababu vitumbua havihitaji utumie mchele ulionyooka wa grade 1. Si kama tunaelewana. Kwa hivyo unaposema kwamba una changamoto ya mtaji, usiuseme mtaji kabla huna wazo unataka kufanya nini. Na huwa napenda kuzungumza, kuna watu ambao asubuhi, yani leo hii hapa tumekaa tunafanya jambo la maana sana, kujifunza kutoka kwa wamanta wenzetu. Lakini kuna mtu hawazi hata kesho anapoamka atafanya nini. Na hapa tunafuatilia na nchi nzima. Yaani mtu anaamka, wazungu wanasema aimlessly. Yaani hana wazo kwamba atafanya nini. Yeye anaamka asubuhi, anakaa kwa mjomba, kwa kaka, kwa dada ama kwa wazazi wake. Anaamka asubuhi, yeye ana uhakika chai atakunywa, kulala atalala, kuangalia TV ataangalia kwa sababu kinauzi kimelipiwa, ataangalia mchezo kuanzia asubuhi mpaka jioni, na hapo nyumbani kuna mhudumu. Kwa hiyo yeye hana kazi yoyote ya kujishughulisha zaidi ya yeye kuoga, kama ni dada atafanya wanja ilipo. Alafu mtu akimkuta nyumbani anasemaje? Hamna ajira siku hizi, mimi nimemaliza chuo kikuu, niende kwenye ajira. Kwa sababu hilo la mtaji nadhani nimesha nizungumza, tumeelewana, sio? Lazima uwe na wazo. Na hawa wanaozungumza wamanta
Muulize ni shilingi ngapi mtaniangalia? Milioni tatu. Unafanya shughuli gani? Sianza ndio sina mtaji. Sasa wewe hiyo milioni tatu si afadhali nipe ambaye ananiambia nauza mitumba. Kwa sasa hivi nauza mitumba ya watoto labda wa kiume, nataka niongeze na ya wa kike kwa sababu naona watu wateja wangu wengi wanunuzia nguo za watoto wa kike. Sasa wewe nikupe tangazo gani? Unasema sijaanza na shilingi mtaji. Na ukisema kwamba sina mtaji hata ile 10,000 sina. Sasa hiyo masiara ndio. Kwa sababu mimi mwenyewe hapa sawa, naweza kuwa naonekana labda na umri mdogo sana, lakini nilishauza mchicha wakati nasoma primary. Mchicha sokoni kabisa, na mpaka leo kuna watu wanauza bado mchicha na wananikumbuka. Tukashukuru zote. Nimemaliza la saba, nimepika vibama. Nani wanajua vibama huko ndani? Vibama vile huwa tunapika na mikono namna hii. Sasa tumejifunza kwamba si lazima uvipige vibama, unaweza ukavitengeneza kwa namna ambayo ni rahisi zaidi. Naona mwanzilishi wa fursa ametukumbusha. Kwa hiyo usikae mahali ukasema mimi hata ile 10,000 sina. Una vipi wewe? Una mikono miwili, una macho mawili, Mungu akujalie. Jamani, kwa hiyo ni lazima uchukue hatua. Usiseme unataka mtaji wa jambo ambalo hata hujaanza. Nije kwenye wanga wanaosema tumekosa ajira. Turudi yule yule mtu kakaa nyumbani, anakaa kwa mjomba, si kwa nani, kwa dada. Sina kazi, nimemaliza. Anazunguka siku nzima na bahasha yake, maana hata mkoba hana. Anazunguka na bahasha, amepeleka hapa pale, kasha zunguka labda maofisi 30, kapeleka hiyo barua yake ya kazi. Alafu anaanza sasa kumtafuta kama yeye ana simu ya labda ya Ruge hivi ama hata ya kwangu. Mheshimiwa, naye nilipeleka maombi yangu ya kazi mahali fulani ili nisaidie. Sasa ananipa mimi changamoto kwa sababu sielewi namsaidiaje. Sielewi namsaidiaje kwa sababu unaposubiri ajira, kwa sababu kama tulivyoambia zile ajira zina watu jamani, mpaka mtu afariki. Kama alifariki mpaka muda wake uishe, na kuna unakwenda kuomba kazi utaambiwa umeshafanya wapi tena. Sasa wewe unaweza kumwambia hujai kuuza vibama, unakuja kuomba kazi Tulia Trust. Sisi tunaenda huko nje kuwafundisha watu namna ya kupata mawazo, namna ya kufanya biashara. Sasa utafanya kazi gani Tulia Trust? Maana ni kweli kabisa na sisi tumeiona, lakini ulivyoandika pale, yaani inaonekana tutakuwa na kazi kweli, hata ya kuamsha asubuhi. Hawa vijana wametoka tukuu saa 11 asubuhi. Sasa utataka wewe unapigwa simu, aise, amka, muda umefika. Sasa sio mtu unayejishughulisha. Kwa hivyo hata tunapozungumzia ukosefu wa ajira, sisi ni tofauti sana na mataifa yaliyoendelea yanapozungumzia ukosefu wa ajira. Lazima huo tofauti tuone, na tusipoona, ndio maana na sisi leo hapa kama WaMantra tunajifunza kwamba sisi Tanzania fursa ni nyingi zaidi kuliko wale wenzetu kule nje. Kwa nini ni nyingi? Sisi hapa kwetu, kijana hata ukienda kumwoa majani ya kulisha ng'ombe unaweza kuuza, si ndio jamani? Si ndio? Sasa wanasema mimi nimemaliza degree, nitaendaje kuuza vibama? Mtu hiyo habari bwana. Tena kuna wengine Mwenyezi Mungu aliwajalia walikuwa na faulu sana shule, lakini utakumbuka ndio hao hao ambao hawana aibu. Wenye aibu sana ndio ambao hata shule yao hawafanyi vizuri sana. Sasa unashangaa, wewe mwenzangu, haya umemaliza chuo kikuu. Una degree ya pass. Unaona aibu kwenda sokoni? Mwenzio amemaliza chuo kikuu, anasikia hapa second, mwingine hata ana first class, yeye yuko sokoni. Wao wanasema hamna aibu. Unalala, unapiga mswaki, unakunywa chai, unawasha TV kwa ujasiri kabisa, kijana wa nchi hii.
lazima wewe utengeneze ajira kwa ajili ya watu wengine. Sasa kama hapa tumemsikia mwenzetu Rafa anasema aliacha na mtaji wa 300,000, ameajiri waliosoma chuo kikuu. Wewe mwalimu wanze tena, kama unasoma chuo kikuu unatakiwa ukianza na hiyo 300,000 ukimbie mbio kuliko yeye alipochukua muda mrefu kufika kwenye hizo milioni 2, milioni 3, si ndio? Jamaa kwa sababu wewe unatambia bwana na wewe ni msomi. Unaposoma chuo kikuu, yale masomo unayosoma, umeshajua sisi waajiri tunaajiri watu wa aina fulani. Maana kuna watu sisi wenyewe tumepita chuo, mtu anakuambia bana, hapa chuo kufaulu ni kufaulu tu, aliyepata A na C ni sawa. Lakini mimi leo kwa kuwa ni mwajiri, nikwambia aliyepata C na aliyepata A ni tofauti. Ni kwamba ujue sisi walaji wa huduma unayotoa, sisi walaji wa huduma unayotaka kuitoa, tunataka watu wa aina gani? Sasa sisi tunataka watu wenye, pointi yangu ya pili, nidhamu. Wewe ni mwanafunzi ambaye unaenda darasani, umechelewa, mwalimu kashaingia, wewe unafika pale, kipindi kinaanza saa 2 unafika saa 1:30. Wewe mimi nikupe kazi, sitakufukuza. Na nilisema hata Morogoro, mimi mtu mvivu namfukuza faster. Kwa sababu mimi mwenyewe ambaye ni mwajiri na nidhamu ya kazi, wewe ndiye kuajiri, una nidhamu. Sasa nidhamu iko pande zote. Kama manta, leo tunazungumza hapa mamanta wa Mbeya na Watanzania wote wanatamalia na kutusikiliza, lazima uwe na nidhamu katika kile unachokifanya. Sasa nidhamu ni pana sana, na hapa naogopa sije ikapokonywa kisemeo kabla ya wakati. Nidhamu, kama unafanya biashara, lazima uwe na nidhamu. Mtu anayepika mandazi, mtu anayepika chapati, anaamka saa 11 asubuhi, anaamka saa 10 usiku. Akichelewa muda ule, maana yake muda atakaoanza kupika watu washakunywa chai na biashara imeboda, si ndio? Manta jamani, kwa hiyo na yeye ana nidhamu yake. Na wewe ambaye unafanya kazi, nidhamu ya kazi, wewe kila siku una sababu. Leo mtoto wa mjomba amelazwa, kesho kutwa jirani yangu kafiwa. Kila siku una sababu, lazima uwe na nidhamu ili uwe manta mzuri. Hata ule mfano tuliopewa, wale wana wa Apollo, soma anaamka tu muda anaotaka, ana muda anaojua kwamba mida hii ndio ya kuingia kule chini na nitaenda labda mita kadhaa nikitumia muda wangu vizuri. Sasa wewe unaona kwamba unaweza kufanya vyovyote, hata biashara yako mwenyewe. Lazima uwe na nidhamu kazi, lazima uwe na nidhamu. Kwa hivyo tunamjifunza kutoka kwa hao manta, ni watu ambao wameweka nidhamu maeneo yao. Sawa sawa jamani, sawa sawa manta. Fursa ya 2017. Sasa nimesema tutazungumza mambo matatu: wazo, nidhamu na bidii. Nidhamu peke yake haitoshi, lazima uwe na bidii katika unalolifanya. Ukilifanya lolote uliolichagua kulifanya, wazo lako umelipata sana.
Unafanya kazi ukiwa na nidhamu, lazima uifanye kwa bidii, ndio utaweza kutoka hatua moja kwenda nyingine. Sasa naona watu wangu wakishaanza kuzunguka huko nyuma, lakini niseme moja tu, tunapozungumzia bidii, sisi kama wamata lazima tuoneshe tofauti, lazima tuoneshe tofauti. Unaoneshaje tofauti? Mimi nikikutazama, nikiangalia kazi yako, nikiangalia utendaji kazi wako, lazima nione kwamba namtaka huyu na sio huyu, kwa sababu huyu anabidii. Usiseme hapa bwana, kazi wewe inaanza saa 2 inaisha saa 8, je, inaisha saa 12 unaweza? Uweze? Kama uwezi kufika saa 12, kazi imekushinda, kwa sababu mwenyewe kama anafika kazi saa 4, wewe saa 8 umeshaanza kuleta maneno mengi. Unajua hapa kazini tunachelewa sana bwana, baada ya saa 8 hata kama mpaka saa 12, unajua anafanya kazi kwa saa 16. Sasa hili wazo la kuondokana na umaskini na kupata utajiri litakuwa ngumu tusipoweka bidii.